He has qualified into the last eight of the FKF Mozzartbet Cup after edging out Bidcore United 3-1 in a match held at Police Sako Stadium. In other matches, Sofapaka edged out Bungoma Stars with 5-4 in penalties after the 2-2 draw. Defending champions Kakamega Homeboys beat Tusker FC 1-0 to qualify in the quarterfinals. Tunashukuru Mungu kwa kuweza kupata ushindi. Ushindi umekuwa ni kielelezo kubwa kwetu kwa kazi ambayo tumekuwa tukifanya kwa hizo wiki tatu. Tunashukuru pia wachezaji, tumepata hizo points, tumepata kwenda kwa nafasi nyingine. So tunawashukuru pia tumeweza kufunga mabao. Hizo siku zingine hatukuwa tunaweza kufunga mabao. Lakini leo pia tunashukuru tumeweza kufunga mabao. Katika kombe la Mozzartbet ni kila game tunai approach tofauti. Sasa game ijayo pia tutai approach tofauti. Lakini sasa unajua ni competition, it's all about to win. Na Mwenyezi Mungu akitujalia atakuwa na matokeo mema. Yaani tumedonate mabao because tumefungwa na zile vitu tumewakia throughout the week. Tumefungwa na set pieces. Tulijua ni wa strong sana kwa set pieces. Na hizo ndio tumeconcede nazo. And then pia nadhani pia reaction yetu kama team imekuwa too slow hapo kwa set pieces because tumekuwa tukifungwa kama tumesimama tu. Defending yetu haijakuwa nzuri. Tumekuwa tu vibaya kwa defending hapo kwa set pieces. But pia second half I think tumekuwa better team. Tume change mfumo tukakuja na watu watatu nyuma, defenders watatu na midfield watu watano. Na tuka dominate game kabisa na tume create chances pia. Ni vile pia sasa tujazifunga zile chances tume create. And then tume lose. So congratulations to KCB.